Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukianza angaa mifumo ya upepo hapa nchini, naisha upepo atajua kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, na kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na leo usiku ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na hapo kesho matarajio yetu kuwa mkoa wa Kigoma, Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngumu katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku mkoa wa Simiyu pamoja na Shinyanga yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Ufuatani utabiri wa hali ya hewa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha juu cha joto nyuzi 32. Dodoma, kiwango cha juu cha joto nyuzi 31. Mwanza, kiwango cha juu cha joto nyuzi 28. Kilimanjaro, kiwango cha juu cha joto nyuzi 33. Mbeya, kiwango cha juu cha joto nyuzi 27. Morogoro, kiwango cha juu cha joto nyuzi 31. Arusha, kiwango cha juu cha joto nyuzi 30. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebeca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.